mtu yeyote awe na uwezo asiwe na uwezo aende hospitali atibiwe na asifukuzwe kwa sababu hana pesa. And that is the essence of the transition from the old model of delivery of health in Kenya and the current model. We worked on this model together. Na mimi nataka niwashukuru wabunge. Tulifanya kazi na wao, tukapitisha sheria ine mpya ambaye sasa itaweka msingi thabiti ya kuhakikisha ya kwamba wananchi wetu wote watapata matibabu bila ubaguzi. Na kila mmoja wetu, haijalishi kama uko na ugonjwa wa saratani ama kansa, kama uko na ile hypertension, kama uko na blood pressure, sasa itawezekana uende hospitali, utibiwe na gharama hiyo ilipwe na bima yetu sisi wote kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Najua tumekuwa na changamoto kwa sababu we are transitioning from what it was to the new model. And in every transition, there will be challenges. Those challenges we are managing. Last week, tulitoa pesa ya kusaidia hospitals and dispensaries across Kenya. Next week, tutaendelea na kutoa pesa ingine until we ensure that the transition is complete.